With your permission, the presiding bishop, naomba leo kwa sababu ni siku ya kanisa, nisitoke nje ya kanisa. But today, I am a sad mother of the mountain. I am a sad daughter of the mountain. Ukiangalia nyuso za hawa wajumbe wenzangu utaona. Hata ukisikia Malala akiongea utasikia. Tuko na uchungu. Siwezi amini ya kwamba sisi ambao tulipigana sana ili Rais William Ruto na Deputy President Rigathi Gachagua wachaguliwe pamoja. Nyinyi hamjui ni Pastor Dorcas peke yake, bibi ya Deputy President, ambaye anaweza explain ile uchungu huyu Rigathi Gachagua alipitia. Alidhulumiwa, akawekelewa makeses na akapoteza kama familia. My bishop, the Bible says pay good with good. Lipa wema na wema. Nataka kuongea na rais wetu. Mheshimiwa rais, sina nguvu ya kukupatia ushahidi wowote. Lakini on behalf of Kiambu, the women of Kiambu who fasted and prayed for you. Rais, nakuomba ukumbuke ile siku mulikuja kule Gathaithi kanisa wa AIPCA. Ukumbuke vile tulilia hiyo siku tukiwa na wewe na msafara wako. Ukumbuke vile tulienda uchungu tukitafuta kiti hiyo ambayo uko nayo leo. I cannot imagine. It is only 2 years. Tumesahau ile uchungu. Tumesahau yale mateso. Sasa tuajipiga kifua tukitaka kufukuza the Deputy President. Rais, na kuomba. Hii community yetu ya Mount Kenya, sisi ni watu wa kuamini mtu. Na tukikuamini, tunakuamini na tunakupenda. Neguadwa ito. Lakini tunaogopa mtu ambaye anatusaliti. We hate betrayal. Na ile maneno inapangwa sababu tumesikia hiyo impeachment inapangwa saa hii. Na wale ambao wanatumika kusaini na kuleta kule bunge ni wale wale tu walitudhulumu, wakatutukana na wakatupeleka kupeleka katika uchungu ambao ninaongea. My president, please remember. I want you to remember. Kiambu County tulikupatia kura 1,606. 606,000 votes. That was a whole 74% of the votes we casted as Kiambu County. Rais, hata kama huna heshima na kura za Tharaka Nithi, hata kama huna heshima na kura za Murang'a, na kuomba nikiwa hapa Kiambu, hizo kura tulikupatia na kuomba zipatie heshima. Wachana na Rigathi Gachagua afanye kazi ile tulimpatia. Your Excellency Deputy President, sisi tuko bunge, tunajua mipangilio ya bunge. Tunajua ile mipango imekuwa imewekwa. Ile kazi yoyote umepewa, kama ile ulipewa ya kahawa, ulipewa ya majani chai, umepewa ya pombe. Kuna watu kila siku wakiamuka kazi yao ni kuweka mikakati usisucceed. And I'm sure you know, na mumesikia tukisema, kazi yote ya Rigathi ikiletwa kwa bunge, kuna watu wanalala wakipigiwa simu wasipitishe chochote kimeletwa on behalf of kazi ya Rigathi Gachagua. Hao tu sasa ndio wamejiunga, wameshikana na wale wametupata kwa serikali wa ODM, na sasa wanatarajia next week walete motion ya kuimpeach Rigathi Gachagua. Mr. President, we may not have the system that you have. We may not have the intelligence that you have.
We may not have even the power and the might that you carry, but we declare in the name of the Lord that our God, the God that blesses the people of the mountain, will stand with our son in the name of the Father and of the Son. And the church say, asanteni sana. Kwa niaba ya wajube wenzangu, naomba msamaha kwa kuongea sana, lakini muniruhusu kwa sababu leo ni Sunday, lazima ningesema hayo. Asanteni sana.